Mwisho huu utafanywa na maharusi wetu wenyewe, Abdi na Zabibu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Kabla ya kuwatambulisha ndugu zangu, kwanza napenda kutoa shukrani zangu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu kwa kunipa afya njema, kujalia pumzi kwa kuiona siku ya leo. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa wazazi wangu, namaanisha baba, mama na ndugu wote kwa Mwenyezi Mungu. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa watu wote waliohudhuria katika sherehe yangu kwa kuacha muda wao na kuungana nasi hapo. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati iliyohusika katika shughuli hii wakiongozwa na Mheshimiwa Osman Rashid, mkuu wa usalama taifa mstaafu. Nashukuru sana na Mungu awajalie. Sasa napenda kutambulisha familia yangu. Kwanza napenda kumtambulisha mama yangu mzazi, Bi Mwana Hawa Ali Mwalimu. Makofi kwa mama. Mama api huyo kwa raha zake. Pili napenda kutambulisha baba yangu mdogo. Sasa baba yangu mzazi anauza kidogo, kwa hiyo amemtuma baba yangu mdogo kuja kuwakilisha leo. Osman Bana. Baba mdogo huyo. Tatu napenda kumtambulisha bibi yangu mzaa mama, Bi Mzuri Azio. Bibi huyo kaibiwa mume lakini hana neno mwenyewe. Mambo watu wachanga wote hodari. Hamna, hajafurahi ila ana jinsi. Nne napenda kutambulisha babu yangu kwa upande wa baba, Mzee Adam Banda. Tano napenda kutambulisha mama zangu wakubwa wote waliokuwepo hapa ndani. Tano napenda kutambulisha mama zangu wadogo wote wakiongozwa na Umi Mwalimu na Neema Ali Mwalimu. Pia napenda kuwatambulisha wajomba zangu wote waliokuwepo humu ndani. Wajomba. Pia napenda kutambulisha mashangazi zangu wote waliokuwepo humu ndani. Jamani, kuna watu wameninunia babu zangu, siwezi kuwatambulisha sasa hivi. Nitasubiri mwisho. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote waliokuwepo humu ndani. Pia napenda kuwatambulisha kaka zangu wote upande wa kwa baba na upande wa kwa mama waliokuwepo humu ndani. Mwisho kabisa napenda kuwatambulisha, mnajijua mwisho, babu zangu wote ndio. Mababu hao washindo kabisa.